mwambie baba umechua. Umenifuta machozi. Ndio. Ndio. Umechua kunifurahisha. Wewe baba. Baba. Nitakusifu milele. Sema tena wewe baba. Baba. Wewe baba. Umechua kunifurahisha. Baba. Umenifuta machozi. Nilikuwa nalia na cheka sasa. Mtamkie Bwana, mtamkie Bwana. Mwambie ninakupenda. Mwambie ninakupenda. Mwambie umenifurahisha katika wiki hii. Hebu tabiri, tabiri jambo katika wiki hii. Tabiri furaha yako. Tabiri furaha yako. Tabiri matumaini yako. Tabiri kupokea, usikae kimya. Usijaribu kukaa kimya. Itabirie wiki yako, itabirie wiki yako. Itabirie wiki yako. Bidii yako ndio kupokea kwako. Thank you Jesus. Thank you. Oh baba, we baba, we baba, we baba, we baba, we baba. Sema baba. Baba. Umechua kunifurahisha. Umechua kunifurahisha. Baba. Umenifuta machozi. Enda ndio. Ndio. Umejua kunifurahisha. Wewe baba. Baba. Nitakusifu milele. Haleluya. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Haleluya. Sifa na heshima ni vyako Bwana. Tumetabiri wiki ya kubarikiwa. Tumetabiri wiki ya kuponywa. Na umefurahisha mioyo yetu. Umerejesha matabasamu yetu. Maana tulikunjika mioyo yetu. Nafsi zetu zilijeruhiwa. Lakini furaha yako ndio inayotutosha. Wiki hii tumetabiri kupata toka kwako. Haleluya. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Nyosha mkono wako juu. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Mwambie Bwana ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Usema tena ni wewe. Ni wewe wakuabudiwa, ni wewe. Paza sauti yako mwambie ni wewe. Ni wewe. Thank you Jesus. Wakuabudiwa, ni wewe. Hebu sema tena ni wewe Bwana. Ni wewe wakuabudiwa. Ukiweza kunyosha mkono wako, nyosha kabisa kwa uaminifu. Kwa uaminifu kabisa. Ongeza tena sema ni wewe. Wakuabudiwa, ni wewe. Sema tena ni wewe. Now
heshima zote ni zako Bwana. Mwenye nguvu na uweza. Sema tena wakupewa sifa. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Ni wewe Bwana. Mwadhimisha Bwana kwa sauti yako. Mwambie wakupewa sifa ni wewe. Mwambie unastahili Bwana. Wewe ni Mungu mwenye nguvu. Mwambie unastahili peke yako. Mwambie hakuna kama wewe. Mwambie hakuna kama wewe. Mwadhimisha Bwana, mwadhimisha Bwana. Ni nani kama wewe? Tisha na wakuya. Wakupewa sifa. Wakupewa sifa na utukufu na heshima ni wewe. Ni wewe Bwana. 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 Hebu sema tena wakupewa sifa Baba. Wakupewa sifa na utukufu. Tunakuadhimisha ni nani aliye kama wewe, haufananishi na kitu chochote. Haleluya. Na uweza ni wewe. Mwamba we nye imara, kwako ni tajificha. Machi ha yonadamu yaliyo toka umo unisafi na dhambi. Shende kwa kazi zote pia seteme fisheria nijapo fanya bidi aya e ishima kosa baba ni wewe kuokoa mwamba we kwako ni majiha. Yaliyotoka mavuni mwa yeye. Yaliyotoka unisa.
kono kono na jam salama na jam haleluya nyosha na mkono mwambie bwana nilitupu nivike nilitu Ndiko kwenye utakaso Nioshe Nioshe Funi mwagwa yali yo oh ni safi na da ni safi na da runi fanya haleluya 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 tusikia kwa njia ya radio inua tu sauti yako sema na Bwana mwambie Mungu asante amekulinda tangu alfajiri lakini mwambie Mungu aseme na moyo wako tena jioni ya leo baba katika jina la Yesu Kristo mwokozi mfalme tunakuabudu tunakuadhimisha tunakuenzi jina lako litukuzwe uhimidiwe kwa sababu ni wewe umekuwa pamoja nasi tangu alfajiri hata sasa umetupigania umetuokoa na kutuponya Asante kwa sababu umetulinda tangu alfajiri hata hivi leo. Ni neema ya ajabu kuwa kama tulivyo. Asante kwa ajili ya pendo lako la kimbingu ambalo limetuzingira. Umetuokoa na ajali za mwilini na za rohoni. Tumetumia vyombo vya moto. Tumeuona mkono wako e Bwana. Ni wewe peke yako umetupigania na kutushindia. Roho yangu inakuadhimisha nafsi yangu inakuabudu. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliyekuwa mfano wako. Tunakuadhimisha, tunakuenzi Jehova. Asante kwa sababu wewe ni Mungu uko hai na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Baba tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 nasi tunakuabudu, nasi tunakuenzi, nasi tunakuadhimisha. Matendo yako yanatisha kama nini? Vizazi baada ya vizazi wewe ni Mungu uko hai. Na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Basi asante kwa ajili ya jioni ya leo mfalme. Ninawaombea watoto wako walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na wale wanaotusikia kwa njia ya TV online na wale wanaotusikia kwa njia ya television ya upendo mahali popote pale duniani. Mwana kondoo wa Mungu katurehemu, tusafishe kwa damu yako ya thamani. Na jioni ya leo upende kusema na kanisa lako waziwazi. Nasi tunazivunja kazi mbovu za adui, manguvu yote ya giza, maroho ya mauti, roho za laana na uharibifu, hekima yote ya kuzimu, hekima ya kipepo, maarifa na ufahamu wa kuzimu. Tunasambaratisha kila aina maroho ya laana, maapizo, manuizo, manguvu ya mauti. Tunavunja vifungo, tunavunja nira, tunavunja laana kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba ukapate kutubariki hivi leo. Utuzingire na nguvu yako ya kimbingu, useme na ulimwengu waziwazi. Nasi tunawaombea hata ndugu zetu walio wagonjwa, wale walioko hapa na wale wanaotusikia kwa njia ya radio na kwa njia ya TV mahali popote pale.
tunaachilia damu ya Yesu Kristo mwokozi juu yao. Tunavunja vifungo na nira. Tunakataa maroho ya mauti. Tunavunja magonjwa ya kila namna. Tunaachilia damu ya Yesu ikapenye katika mifupa, katika nyama na misuli na chembe za damu. Roho ya uzima ikapate kuonekana katikati yao. Baba, ninawaombea watoto wako waliovunjika moyo, waliozimia moyo, waliokata tamaa, wanaopita kwenye mapito magumu, Bwana ukawainue tena. Ulibariki kanisa lako hata jioni ya leo, utufunike sote na nguvu yako ya kimbingu katika jina la Yesu Kristo. Ninawaombea wachungaji ambao wamefanya kazi ya pastoral care and counseling, nami ninawafunika na nguvu yako ya kimbingu na familia zao. Damu yako ya thamani kapate kuwanenea mema. Utubariki Mungu Mwenyezi, sasa na milele, katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Anaomba uketi tafadhali. Nitaomba huyo ndugu yetu atengeneze microphone, ina mwangwi ama ni hizi speaker hapa zina sauti ya mwangwi. Tafadhali tengeneza sauti hii. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii ya jioni hii ya leo, ibada ya masifu ya jioni. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo, hebu tusalimiane tena kwa kupungiana mikono, alafu tumpigie Bwana makofi mengi ya shangwe na vigelegele. Na tunawashukuru ndugu zetu wa praise team ambao wametuongoza vizuri. Kazi yenu ni njema na baraka. Tumwadhimishe tena Bwana Yesu kwa ajili ya wapendwa hawa. Mungu awabariki sana. Hii ni ibada ya masifu ya jioni, ni ibada ya Evening Glory, the School of Healing. Tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya wachungaji, watumishi wa Bwana ambao wamekuwa hapa kwa ajili ya pastoral care and counseling na huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji tangu alfajiri, na wamefanya kazi kubwa ya baraka, na tunamshukuru Mungu sana kwa ajili yao. Na tunamshukuru Mungu kwa namna ambavyo hata sasa wengine wapo katika maofisi yao wakiendelea kumalizia wale wachache ambao wanahitaji kuhudumiwa leo. Kama ambavyo tunajua ya kwamba huduma hii ipo, lakini ni kila siku kuanzia Jumapili, Jumatatu saa 2 asubuhi mpaka Ijumaa, kila siku saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni, na mwisho wake ni Alhamisi saa 12 jioni. Baada ya saa 12 siku ya Alhamisi ya wiki hii, huduma hii ya ushauri na utunzaji kichungaji hapa itakuwa imeahirishwa. Na baada ya hapo, the following week, na mimi naenda likizo. Tutaonana hapa mwezi wa 11. Punga mkono pamoja nami. Mnanongonezana nini? Ndio naondoka, Wasambaa wanasema azaitie mgima. Kwa hiyo tumia nafasi hii ya hizi siku chache kabla tujafunga kambi ya pastoral care and counseling. Na wachungaji wako hapa, na namshukuru Mungu, mamia ya watu, kwa maelfu ya watu wanahudumiwa. Tutakuwa na maadhimisho maalum ya kumalizia service hii ya kichungaji itakapofika siku ya Ijumaa. Ibada itaanza saa 12 jioni, na ibada hii itakuwa ni ibada kubwa ya maombi na maombezi na kutoa baraka. Wachungaji watapata nafasi ya kuweka mikono ya baraka, ya kukutakia heri na baraka katika mwaka huu unapomaliza kufikia karibu na mwisho. Lakini tutapata nafasi ya kushiriki sakramenti ya meza ya Bwana, chakula cha Bwana. Na tumewaandaa watu katika mwezi huu wa kichungaji kwa mwezi mzima. Kwa hiyo tunaamini watu wamepata nafasi ya kuungama na kujiandaa mioyo yao. Sambamba na ibada hiyo ya Ijumaa, tutakuwa na sadaka maalumu ya shukrani kwa matendo makuu ambayo Mungu amewatendea watu wake, na neno ambalo Mungu amesema na mioyo yetu.
katika Septemba ya mwaka huu, katika mwezi huu wa kichungaji. Kwa hiyo natumia fursa hii kuwakaribisha sana, na ninawashukuru pia. Naona watu wengi leo wamekuja. Najua leo Mwakasege yuko hapa mjini. Mimi nilikuwa na testi zali nione kama mtakuja au hamtakuja. Hebu punga tena mkono wako pamoja nami. Hata nilitegemea kwamba watakuwepo watu wachache, lakini mimi nilikuwa nategemea kuongea na Saudi Arabia, Kuwait, Dubai, Qatar, ambako labda Mwakasege afiki leo. Yeye yuko Dar es Salaam. Mimi nilitaka niongee na watu wa Australia, Marekani, Uingereza, Darfur, wanajeshi walioko kule Kongo, Somalia. Na nikajua tu hata kama mkuja ningepiga zangu gospel hapa na ubiria viti. Kwa macho yangu ningeona ni viti, lakini nilikuwa nataka niangalie Saudi Arabia hasa. Yaani hata nikifunga hivi naona makamaka hivi Madina. Lakini naona mmekuja wengi. Hebu punga mkono wako tena, alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Bahati nzuri Mwakasege naye ameshamaliza tangu saa 12 kibali chake cha kuhubiri mpaka saa 12 jioni, na sisi tunaanza kusimama saa hizo 12 kwa kusifu na kuabudu, na baadaye neno linaanza saa 1 kamili kama sasa. Na hata television yetu ya Upendo TV ilikuwa kule uwanjani, na sasa wamesharudi hapa, wameconnect na wanaendelea kurusha. Pamoja na radio pia ilikuwa uwanjani, lakini sasa wameshakuja hapa. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba mambo yote yanaenda vizuri. Tungempigia Bwana makofi mengi. Kwa sababu ya umuhimu wa siku ya tarehe 27, tumeshindwa kuahirisha ili kuruhusu watu wawepo tu pale uwanjani, kwa sababu ni mpango wetu wa mwaka, na sisi tulikuwa tumepanga mpango wetu wa ndani, na hii ya Mwakasege imekuja tu. Lakini sisi tutaendelea na program hii mpaka Ijumaa tutakapofanya maadhimisho. Ibada pia itaanza saa 12 jioni, wakati Mwakasege anapofunga ibada, mkutano au mafundisho, na sisi ndio tutakuwa tunaanza ili tuweze kupishanisha, lakini watu waweze kushiriki katika nyumba ya Bwana. Kwani nakukaribisha sana siku ya Ijumaa hii. Ujiandae vizuri. Juma la Pastoral Care and Counseling, ushauri na utunzaji, mwisho ni Alhamisi saa 12 jioni. Ijumaa usije. Ijumaa uje kwenye maombi jioni. Itakuwa na ibada ya Morning Glory, lakini jioni itakuwa ni ibada maalum. Na watumishi wa Mungu, wachungaji, makuhani watakuwa kwenye mavazi yao rasmi kwa ajili ya kutoa baraka na sakramenti ya meza ya Bwana. Usikose kufika siku hiyo ya Ijumaa. Na leo tunamshukuru Mungu, takribani watu 400 wamehudumiwa leo katika huduma hii ya kichungaji. Wamebatizwa watu 6 na wamerudi kundini na maungamo ya siri watu 30. Hayo makofi yatoshi kwa Bwana. Tungempigia tena Mungu wetu vigelegele jamani. Ni heri mwenye dhambi mmoja anapotubu mbele za Bwana. Kwa hiyo natumia fursa tena kwa mara nyingine kuwashukuru sana wachungaji. Namshukuru Mungu sana kwa jinsi ambavyo ameendelea kutuhudumia. Na tuna mchungaji mwingine mgeni kutoka Diocese ya Meru, Mchungaji Makenge, amekuja kwa sababu ya safari yake ya kwenda nje, ametoka ubalozi wa Marekani. Hebu atupungie tu mkono Mchungaji Makenge, tulikuwa naye mwaka jana. Mungu akubariki sana mchungaji, na tunakutakia baraka za Bwana. Okay, ninawakaribisha ninyi nyote mnaotufuatilia pia kwa njia ya TV online, kwa njia ya radio, na wale wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV katika mafundisho yetu ya jioni hii ya leo. Okay, good evening class. This is the School of Healing. You are welcome. Tafadhali fungua Biblia yako pamoja nami, kitabu cha Mwanzo, Mwanzo ule mlango wa 27. Kitabu cha Mwanzo
mlango wa 27, kitabu cha Mwanzo, mlango wa 27, tasoma mstari wa kwanza mpaka wa 29. Kitabu cha Mwanzo, mlango wa 27, mstari wa kwanza mpaka wa 29. Mwanzo, mlango wa 27, mstari wa kwanza mpaka wa 29. Na mimi nawatangulia kusoma katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kanisa liseme amen kubwa. Ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamuita Esau mwanawe mkubwa, akamwambia, mwanangu, naye akamuitikia, mimi hapa. Akasema, tazama sasa mimi nimekuwa mzee, wala sijui siku ya kufa kwangu. Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, uende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Uniletee ili nile na roho yangu ikubariki kabla sijafa. Rebeka akasikia Isaka aliposema na Esau mwanawe. Basi Esau akaenda nyikani awinde mawindo ayalete. Rebeka akamwambia Yakobo mwanawe akisema, angalia, nimemsikia baba yako akisema na Esau ndugu yako akinena, niletee mawindo ukanifanyie chakula kitamu ili nile na kukubariki mbele za Bwana kabla ya kufa kwangu. Basi mwanangu, sikiliza sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Basi mwanangu, sikilize sauti yangu kama nitakavyokuagiza. Enenda sasa kundini ukanitwalie wanambuzi wawili walio wema, nami nitawafanya chakula kitamu kwa baba yako namna ile aipendayo. Kisha utampelekea baba yako apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Ili akubariki apate kula, ili akubariki kabla ya kufa kwake. Yakobo akamwambia Rebeka mamaye, Esau ndugu yangu ni mtu mwenye malaika, na mimi ni mtu laini. Labda baba yangu atanipapasa, nami nitakuwa machoni pake kama mdanganyifu, nami nitaleta juu yangu laana, wala si baraka. Mamaye akamwambia, laana yako na iwe juu yangu mwanangu, usikie sauti yangu tu. Enenda ukaniletee wanambuzi. Enenda ukaniletee wanambuzi. Akaenda akawatwaa akamletea mamaye. Mamaye akafanya chakula kitamu namna ile alivyoipenda babaye. Kisha Rebeka akatoa mavazi mazuri ya Esau mwanawe mkubwa aliyokuwa nayo nyumbani, akamvika Yakobo mwanawe mdogo. Na ngozi ya mwanambuzi, na ngozi za wanambuzi akamvika mikononi na katika ulaini wa shingo yake. Naye akampa Yakobo mwanawe mikononi mwake hicho chakula kitamu na mkate aliyofanya. Akaja kwa baba yake akasema, babangu. Akasema, mimi hapa. Uu nani wewe mwanangu? Yakobo akamwambia babaye, mimi ni Esau mzaliwa wako wa kwanza. Nimefanya kama ulivyoniambia. Ondoka tafadhali ukae kitako, ule mawindo yangu, ili roho yako inibariki. Isaka akamuuliza mwanawe, imekuwaje umepata upesi namna hii mwanangu? Akasema, kwa sababu Bwana Mungu wako amenifanikisha.
Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu. Ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sivyo. Tangu wakati wa Yohana mpaka sasa, ufalme wa Mungu upatikana kwa nguvu, na wenye nguvu ndio watakaouteka. Narudia tena kusoma mstari huo. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione na kujiridhisha, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Unaweza ukatoka mbio na mchuzi wote ukajikuta huko Manzese. Nataka nisome tena uelewe. Tunapozungumza juu ya mtu yoyote asizimie moyo. Isaka akamwambia Yakobo, karibu tafadhali ili nikupapase mwanangu, nione kwamba wewe ndiwe mwanangu Esau ama sio. Basi Yakobo akamkaribia Isaka babaye, naye akampapasa akasema, sauti ni sauti ya Yakobo, lakini mikono ni mikono ya Esau. How? Wala hakumtambua, kwa maana mikono yake ilikuwa kama mikono ya Esau ndugu yake yenye malaika. Basi akambariki akamuuliza, wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Hili lizee nalo lilikuwa lina mzee alikuwa na mawenge huyu. Wewe chakula kimepikwa kama unakiona, unauliza maswali mengi namna hii. My God. Wewe ndiwe kweli mwanangu Esau? Yakobo akasema, mimi ndimi Esau. Akasema, niletee karibu nami nipate kula mawindo ya mwanangu ili roho yangu ikubariki. Akamsogezea karibu naye akala, kisha akamletea mvinyo akanywa. Isaka babaye akamwambia, njoo karibu sasa ukanibusu mwanangu. Akamkaribia akambusu, naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki akisema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobariki Bwana Mungu, na akupe umande wa mbinguni na ya mkono na ya manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo. Mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie. Uwe bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakayekulaani na alaaniwe, na atakayekubariki abarikiwe. Amen. Tutulie tuombe. Jehova mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya usiku huu wa leo. Mungu unayetupenda upeo, unayetuwazia mawazo ya amani, usiye nyamaza, uliyesema zamani na manabii na mitume, unayesema nasi kwa nyakati hizi kwa nguvu ya majalizo ya Roho wako Mtakatifu. Ninaomba kwa ajili ya watoto wako wote dunia nzima, upende kusema na mioyo yetu. E Bwana, tunakuonea kiu na shauku, tunakungoja hata utakapotenda kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Hivyo ulibariki kanisa, wabariki watoto wako kwa neno lako, neno hili likafanikiwe, kwa maana umelituma jioni ya leo, nalo halitakurudia bure. Kwa jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, wote tuseme amen. Pigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Wapendwa mabibi na mabwana, jioni ya leo
tunataka kuendelea na ujumbe wa neno la Bwana na kichwa chetu ambacho kinanena katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b, asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Hebu naomba tusome wote kwa pamoja kwa sauti ya juu zaidi. Tena. Alafu inua mkono wako mpigie Bwana makofi kabisa. Hallelujah. Kichwa chetu kinasema usizimie moyo. The power of I am. The power of I am. Na jioni ya leo nataka kutafakari kidogo juu ya message ndogo pale. Unamhitaji Rebeka wako. Unamhitaji Rebeka wako. Mabibi na mabwana, ndani ya Yakobo kulikuwa kuna haki ya kuzaliwa. The power of I am. Kwanza Mungu alizungumza na Rebeka watoto walipokuwa tumboni. Na tangu tumboni mwa mama, Yakobo alishabarikiwa kuwa yeye ndiye Israeli na mdogo ata mkubwa atamtumikia mdogo tangu tumboni. Na katika kitabu cha Yeremia, Biblia inasema kabla hujaumbwa tumboni mwa mama yako nalikuona. Kwa hiyo kuna vitu ambavyo tangu tumboni tumevipokea. Changamoto iliyoko ni kuvitoa kwenye ulimwengu wa roho, kuvileta kwenye ulimwengu wa mwili, na process ya kuhakikisha kile ambacho Mungu amekuumbia tangu tumboni unakipata. Na nimewahi kufundisha, na hapo mbele nitafundisha kidogo, labda siku mbili tatu, namna ya kujitafuta mpaka ujipate. Kuna kujitafuta mpaka ujipate. Na kuna watu wanazaliwa lakini wanakufa bila kujipata ya kwamba wao ni nani. Na kuna kujitafuta mpaka ujipate ya kwamba wewe ni nani. Biblia inasema watoto walishindana katika tumbo la Rebeka. Na Rebeka akapata shida sana wakati akiwa mjamzito amebeba hiyo mimba. Na akafika mahali mpaka Rebeka akatamani kufa kwa sababu ya namna watoto walivyokuwa wanabiringana, wanabiringika huko tumboni kama wanacheza basketball. Na akajiuliza kwa nini napata shida namna hii kiasi cha kufa. Ndipo Mungu akasema naye akamwambia, una mapacha tumboni mwako na mdogo mkubwa atamtumikia mdogo, na nimeamua kumbariki aliye mdogo. Okay. Baadaye walizaliwa hawa watoto. Walipozaliwa, siku moja Esau anatoka porini kuwinda, akakuta Yakobo amepika chakula cha dengu. Alafu tena Yakobo akampa chakula cha dengu kwa masharti. Akamwambia, tafadhali nipe chakula kidogo nile, manake ninazimia. Na Yakobo akamwambia, kama unataka nikupe chakula hiki cha dengu, ni lazima uniapie ya kwamba umenipa urithi wako wa uzaliwa wa kwanza. The power of I am. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo Esau akaona ni very simple, Mungu ni Mungu mwenye haki. Na Yakobo akaununua ule urithi, wakawekeana agano, wakasema maneno kwa vinywa vyao, wakawekeana agano ya kwamba tangu leo tumefanya exchanging program, na Yakobo ni mkubwa na Esau ni mdogo. Na ikaandikwa hivyo kwenye ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho. Sometime unaweza ukafikiria kwamba mambo ambayo unakiri kwenye kinywa chako ni marahisi sana. Ogopa sana kila mara kusema mimi bwana, mimi maisha yangu ni ya ovyo tu. Yani mimi ndio mtu wa matatizo. Yani mimi yani sijui. Yani nilijua tu, yani mimi ndio mtu wa kukataliwa. The power of I am.
namna unavyojiadressi kwenye negativity, zile negativity zinajiumba na zinakujia. Kwa hiyo mara nyingi sana katika maisha yako, jitahidi kusema positive kwenye maisha yako. Jitahidi kusema, hata kama watu wanakuambia we mbaya, ukijiangalia kwenye kioo sema Mungu asante, mimi ni mzuri na nimeumbika kwa namna ya ajabu na ya kutisha. Usikubali kukiri negativity kwenye maisha yako. Watu wengi hawafahamu ya kwamba kile unachokikiri kinaumbika. Kwa hiyo huyu Esa wakasema, kwani kuna haja gani ya kuwa mzaliwa wa kwanza? Mimi na njaa, nipe dengu. Na dengu ni chakula cha ovyo kabisa cha mikunde. Kwa hiyo akapewa dengu na akala. Alipomaliza wameshasainiana. Kwa hiyo Yakobo akawa mrithi, akawa ndio firstborn. Baraka kwa tamaduni za Kiyahudi, baraka anapewa mtoto wa kwanza na sio mtoto wa pili. Hapa pana watu wawili nataka kuwazungumzia hapa. Kuna Rebeka anayejua, aliye na divine connection kati yake yeye na watoto wake wawili, kwa sababu Mungu alisema wakati watoto wakiwa tumboni. Kwa hiyo Rebeka anafahamu ya kwamba anayepaswa kubarikiwa ni Yakobo na sio Esau. Mungu na mbingu na ardhi inajua ya kwamba anayepaswa kupokea baraka ni Yakobo na sio Esau. Esau ni mzaliwa wa kwanza kwa mujibu wa namna ambavyo alitangulia kuzaliwa. Kwa hiyo baba yake ambaye ni Isaka, Isaka hajui ya kwamba anayepaswa kubarikiwa ni Yakobo. Na Isaka ndio owner wa baraka. Yaani yeye ndiye ameshikilia hizo blessings. Rebeka hawezi kuzichomoa kwa namna yoyote ile, zikatoka ndani yake ziende kwa Yakobo. Na Mungu anahitaji mtu. Pia Mungu hawezi kuzipora hizo baraka zitoke ndani ya Isaka zije kwa Yakobo automatiki. Haiwezi kutokea. Ni lazima mwenye baraka atoe baraka. Na ile ilikuwa ni blessing ambayo tunasema chain blessings. Yaani ni mnyororo wa baraka ambao Ibrahim alimbariki Isaka, Isaka atambariki anayepaswa kupokea baraka, mmoja wa watoto wake. Na yeye mwenyewe Isaka anajua mzaliwa wangu wa kwanza ni Esau, na Esa, na huyo ambaye angebarikiwa angekuja kutoa baraka baadaye. Anyway, alibarikiwa Yakobo, na yeye akaja akatoa baraka kwa Yusufu, na Yusufu naye akaja akatoa baraka kwa watoto wake, na blessings zikaendelea mpaka sasa. Vizazi vyote wanaweza kupokea baraka kutoka Israeli. Manake mataifa yote ya dunia wanabarikiwa kwa sababu ya Ibrahim. Sasa hapa nataka kusema jambo moja kubwa, ya kwamba owner wa blessing, mwenye ufunguo wa baraka ni Esau, ni Isaka. Anayepaswa kubarikiwa ni Yakobo. Isaka ndiye anayejua ya kwamba hizi baraka sio za Yakobo, lakini ni za Esau. Na Rebeka anajua ya kwamba baraka hizi sio za Esau, lakini ni za Yakobo. How to transfer these blessings kutoka kwa Isaka ziende kwa Yakobo na ziende salama, wakati Mungu na Rebeka mama yao wanajua uhalali wa hizi baraka ni kwa Yakobo, lakini Isaka hajui uhalali wa hizo baraka kwamba sio za Esau na ni za Yakobo. Kwa hiyo Isaka amezeeka, anataka kulala, anataka kuitwa, anataka kufa. Siku zake za kuishi hapa duniani of course zimeisha, na anataka kutoa baraka. Anamuita mtoto wake wa kwanza ambaye ni Esau, anamwambia nenda kanitafutie chakula kitamu ili nile, moyo wangu furahi,
nikubariki kabla sijafa. Mama yao Rebeka akasikia. Nataka nifundishe kidogo hapa juu ya masuala ya religious economy, nguvu ya kimbingu katika uchumi na katika Biblia, namna ambavyo mambo yanaenda. Mambo yote yanaanzia kwenye ulimwengu wa roho kabla hayajaja kwenye ulimwengu wa mwili. We are more spiritual than physical. Maisha yetu yako kiroho zaidi kuliko kimwili. Mara nyingi yanafanyika kwenye ulimwengu wa roho na baadaye yanakuja kwenye ulimwengu wa mwili. Na yakishaumbika kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili hayatazuiliwa. Sasa nataka nizungumze kidogo hapa how to transfer kutoka kwenye ulimwengu wa roho paka kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Kwenye ulimwengu wa roho, Yakobo ndio ambaye anapaswa kubarikiwa. Kwenye ulimwengu wa roho, Isaka si mbarikiwa. Mbingu zinajua, Rebeka anajua, ardhi inajua, Yakobo anajua the power of I am. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Do you remember? Unakumbuka nafundisha juu ya the power of I am. Rebeka, Yakobo anajua the power of I am, kwamba anapaswa kubarikiwa. Lakini Isaka mtoaji wa baraka haamini, haelewi, hana huo mpango, hajawahi hata kuota hata siku moja ya kwamba nitatoa hizo baraka ziende kwa Yakobo. Lakini nilikuambia hata asubuhi ya kwamba blessings, baraka ina nguvu. It is so powerful. Na nobody, hakuna mtu anayeweza kuzuia baraka yako isikufikie. My God. So, ni kitu gani kitokee ili kwamba hizo baraka za Mungu zipate kumfikia ziweze kumfikia Yakobo na sio Esau? Kitu cha kwanza ambacho Mungu alikifanya ni kupofusha macho ya Isaka. Akaweka blindness, sio ni sukari ilipanda ikaziba hayo macho. Sielewi kwamba ni pressure ya macho, lakini macho yake yakapofuka kule mwishoni. Purposely, wakati akitoa baraka, angekuwa na macho ya kuona, hawezi kumbariki Yakobo. Kwa kuwa hana macho, maarifa ya kimbingu yatatumika na teknolojia paka baraka atazitoa, atake asitake. Acha nikuambie hata kabla sijahubiri, nobody will stop your blessings. Hakuna mtu. Na mimi nataka nikuambie, yeyote anayeshindana na baraka zako ataumwa. Yaani kuna watu ambao watapata matatizo kwa sababu ya kuzuia blessings za watu fulani. Na kama angekuja kwenye hospitali yangu mimi, ningempima, ningeweka kipimo, ningempima sana. Alafu ningesema ugonjwa wako wewe unaumwa baraka za mtu. Ungempeleka Yakobo hata hospitali gani za India, anaumwa baraka. Ungempeleka Isaka hata hospitali gani, hata kwenye maombi ya namna gani, kilichokuwa kinamuuma Isaka ni baraka za Yakobo ambazo kwa utashi wa kibinadamu angezizuilia. Na acha niseme taratibu hapa. Unaweza ukapata kisirani kikubwa cha maisha kwa kuzuia baraka za watu. Hasa ninyi ambao Mungu amewapa nafasi ya kusaini mtu aende. Ninyi wachungaji, mmepewa mahali tu. Unasaini jina lako hata kama ni la kienyeji kama la kwangu la Eliona. Alina hata maana, usaini tu hapo. Huyo mtu aende shule, huyo mtu aondoke, apite. Ukazuia baraka za mtu, kwa sababu baraka ni so powerful, zinaweza zikakusababishia ulemavu. Zinaweza zikakuletea matatizo makubwa. Mtu mmoja alikuja nikiwa mchungaji wa Kariakoo.
alikuwa anatakiwa kwenda kusoma kufanya PhD yake Marekani na akapata chuo Marekani. Bosi wake akawa kila hiyo barua ikifika amesha kos, miaka mitatu amezuia haendi, ana sema ofisi ina kazi nyingi hawezi kwenda, sijui tuna upungufu hawezi kwenda. Ameomba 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 several times. Alipofika akaniambia, mchungaji, mara hii tena nimepata wafadhili, lakini sijui kama bosi wangu ataniruhusu, kwa miaka mitatu amenizuia. Nikamwambia, wala usipate shida, kama Yakobo aliyeona, aliyemiliki wa baraka za Ibrahim, ikiwa mbingu zilipofika wakati wa kuzichomoa zilichomolewa kwa gharama yake kwa kipofu, huyo hataki apofuke apate tu malaria. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Kwa hiyo tukaomba, Mungu sababisha huyu mtu atoke ofisini, akapata shida kubwa ya malaria. Kile kikao ambacho ndio alikuwa pamoja na faili la huyu bwana aliweze kusogezwa pale ili kikao kifanya maamuzi, na yeye kama chairperson ndio hapo huwa anakanyagia ya kwamba ninaona bado tuna upungufu mkubwa wa wafanyakazi hapa. Siku ile ya kikao, mgonjwa ana homa vibaya mno, akapumzishwa kwa masaa, lakini kwa sababu ya ule udhaifu akakaa wiki moja. Wiki ya pili anakuja kuripoti, yule dada, yule kaka, yule ndugu ameshapata na visa ya kwenda Marekani, ameshapitishwa tayari kwenda kusoma. Akarudi nikamwambia, nenda katoe sadaka ya shukrani, kwa sababu ili lazimika tu apate homa ya kumnyosha, ya kumtia adabu, sawa sawa na neno la Bwana lalosema katika kitabu cha Ayubu, Mungu atawatia adabu wale wakorofi, atawatia adabu vitandani mwao kwa muda. Hebu punga mkono wako pamoja nami alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Biblia ninayosoma inaniambia Esau akasikia ya kwamba Yakobo Esau akasikia ya kwamba aende akachukue mawindo na baba yake karibu anakufa ili aweze kumbariki. Mama yake akasikia sauti ya ambayo ni wrong, anamwambia, nenda kanitafutie mawindo mwanangu nile nikubariki kabla sijafa. Biblia ninayosoma inaniambia baba yake aliposikia, mama yake aliposikia, akamuita mwanawe anaitwa Yakobo, akamwambia, ingia kwenye zizi la ng'ombe haraka sana, nitengenezee kuchukua mbuzi wawili haraka sana, tutengeneze chakula, maana nimesikia baba yako akisema anataka kutoa baraka kwa Esau, na hizi baraka ni za kwako. The power of I am, kujitafuta na kujipata. Hebu punga mkono wako tena. Naongea jambo gumu hapa sana la kiuchumi. Narudia tena kusema ni lazima ujitafute na ujipate, ya kwamba where is your blessing? Ni wapi baraka zako zipo? Nilishawaambia juu ya ushuhuda wa mama mmoja, alikuwa anahangaika na CPA na master's degrees accountants, lakini kilichokuja kumtoa ni chapati. Na akaamua kuresign kazi, akaenda kuingia kwenye chapati alizofundishwa na bibi yake, na Mungu akambariki. Na angekufa, nishazungumza hapa juu ya mtu ambaye alikuwa amesoma na yeye pia sijui ni kwaje, lakini naye alikuwa accountants, tena alikuwa kwenye kadayosi yetu, baadaye akaondoka kwenda kuwa msafishaji. Yeye alikuwa ni msafi tangu akiwa shuleni, anasafisha vyoo vya shule term nzima, kila siku yeye yuko chooni kuosha vyoo. Hambi hivi wewe, mavyoo ya shule yalivyo machafu, unajisikia sema najisikia tu nifanye usafi. Mimi acheni nitakuwa nafanya usafi. Miaka yote form 1 mpaka form 4. Amekuja amemaliza degree zake, ameenda kazini, anafanya kazi pale kwenye diocese yetu. Akifika anaingia kwenye mavyo ya diocese, anaanza kusafisha zile ofisi zote anasafisha. Alafu kule kuna wasafishaji. Wanaanza kumwekea bifu kubwa sana. Hivi unakuja kusafisha, sisi tuende tukale polisi? Wewe si umesoma na madigrii ya mhasibu bwana, ukae ofisini kwako? Akakereheka mwisho akaamua kuacha kazi. Mshahara wake ulikuwa si shilingi 100,000, milioni 1 na 700,000 kwa mwezi.
Lakini baadaye alikwenda kuanzisha kampuni yake ya usafi. Leo kwa mwezi mmoja anatengeneza mpaka milioni 20. Hayo makofi hayatoshi. Na ameajiri watu. Anasafisha nchi nzima. Si kwamba anasafisha nchi nzima, anatafutwa nchi nzima, anapelekwa huko na huko kila mahali. Kwa nini? Na ameajiri watu. Ni katika kujitafuta na kujipata. Ninapofundisha hapa lazima ujue kwamba kuna gharama ya kujitafuta na kujipata. Na watu wanazaliwa paka wanakufa hawajawahi kujipata ya kwamba wao ni nani. Na ukijipata ya kwamba wewe ni nani, nyooka kwenye blessing zako kule ambako Mungu amekuwekea mpango. Pigie Jehova makofi mengi. Hallelujah. Kwa Biblia ninayosoma inaniambia huyo Rebeka akamwambia ingia tu mara moja, tafuta wanambuzi haraka sana. Ah, lakini Yakobo akamwambia mama yake, mimi mama nina tofauti kubwa kati ya maumbile yangu na Esau. Esau ana vinywele ya nywelea, ana nywele nywele madevu madevu, na mimi sina yani hivyo. Sasa itakuwaje babangu atakaponipapasa akijua ya kwamba mimi sio Esau, nitajipatia laana? Rebeka akamwambia Yakobo, lolote nalokuambia lifanye, maana niko hapa kuhakikisha ya kwamba baraka zako unazipata. The power of I am. Mabibi na mabwana, kile ambacho nataka kufundisha hapa jioni ya leo ni jambo dogo sana, ya kwamba unamhitaji Rebeka wako. I know, ninajua ya kwamba unaweza ukajitahidi na maisha yako, lakini nataka nikwambie kwenye maisha ya kawaida unamhitaji Rebeka wako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Unahitaji mtu atakaye kutia moyo. Tunaposema mtu awaye yoyote asizimie moyo, hakuna mtu wa maana aliyebeba destini yako kama mtu anayekutia moyo hapa duniani. Aimidiwe Mungu kwa ajili ya wachungaji hawa wanaotutia moyo katika juma hili lote na mwezi wote wa 9 ambao tangu asubuhi mpaka jioni wako hapa kututia moyo. Aimidiwe Bwana. Lakini pia aimidiwe Mungu anayetuinulia watumishi wake ambao wanatutia moyo, ama kwa njia ya mahubiri, kwa njia ya radio, kwa njia ya television. Huyo mtu anayetia watu moyo, huyo tunambatiza jina la Rebeka. My God, my Lord. Na nataka nikuambie kuna watu ambao watapoteza vitu vyao na haki zao na vya kimbingu sababu tu hakupatikana mtu wa kumtia moyo. Kama Rebeka asingekuwepo, yuko wapi Yakobo? Iko wapi Israeli? Liko wapi taifa ambalo limebarikiwa leo? Juzi tumetoka Israeli. Tulitembea siku 10 pale Israeli. Hatujawaona Waisraeli juani. Huwaoni. Nchi iko kama haina watu. Sio kama hapa ukipita ushakuta genge, hawa wanacheza sijui pool table. Yaani huko hamna hiyo habari. Wala huwezi kujua kama nchi. Mama Mari, uliona mtu? Hatukuona mtu. Nchi imetulia, ni mashini zinatembea. Wageni tumebeba dola na magunia tunawapelekea. Oi. Nchi safi. Hakuna mtu barabarani. Hakuna mtu asiyekuwa na kazi. Mashamba yao ni computerizing. Kila kitu wanafanya kwa teknolojia. A blessing nation. Lakini lilitokana na mwanamke anaitwa Rebeka, ambaye ni nguvu ya kutia moyo, ya kumfikisha mtu afike mahali alipo. Destiny yako ipo, lakini unamhitaji Rebeka wako. Na pengine, maybe, pengine Mungu anaweza kalifanya Rebeka wako jioni ya leo wakukusababisha ufike mahali fulani. Lakini nataka nikwambie, ukiona mtu anayekutia moyo ni wa thamani kuliko hakuna tena mtu wa thamani kwenye maisha yako kama mtu anayekutia moyo, anayekuambia unaweza. Sasa Biblia inasema Rebeka akamwambia katengeneze chakula, akaenda katengeneza, mama yake akaenda akakipika kwa mkono ule ule ambao mama anasema, kwa namna ambayo ninaijua baba yako, nimekaa naye tangu sichana wangu kabla ninja mjazaliwa, najua vionjo vya huyu babu, namna ambavyo anapenda penda, anapenda hivi na maonjo haya na hivi na hivi, vionjo vyake navijua. Nitakalia kigoda kwa dakika chache tu, nitaleta confusion kwenye pua yake. Lazima mabadiliko yatokee na nifanye mapinduzi ya huo moyo anaotaka kumbariki nao Esau.
Sasa mwanae akamwambia mama, sasa itaweke akamwambia wewe fuata the power of I am. Unajua kuhangaika na mtu, kumenta mtu, mentorship, kumenta mtu mpaka awe yeye. Jamani, kuna gharama. Nataka niwaambie tena kuna gharama. Ukumbuke ya kwamba mbingu zinamloketi Yakobo. Wewe acha sasa hapa wewe unarogwa na wachawi wa Manzese, wachawi wa Kimara, wachawi wa huko kijini kwenu. Yaani una matatizo, una mizimu ya bibi yako amekula ugoro. Wengine wa una mizimu, una undugu na Wahindi, kuna mizimu ya kini imekula kubeli. Kuna mizimu mingine ya Kihaya imekula senene. Kuna mizimu mingine ya Kichaga imekula mbege inacheua tu. Yaani una mapambano ya mizimu ya Kisukuma. Na kile kijiji cha Hovi kinaitwa nini? Na kile kijiji cha Gambush. Cha wataalamu. Gambush. Sasa wewe una changamoto zote hizo. Alafu kumbuke ya kwamba Yakobo hana changamoto yoyote, ana malaika na mbingu zinazunguka naye hapo juu yake tu, zinatembea hivi. Mbingu zinazunguka naye, lakini kupata baraka zake ili awe yeye the power of I am, ilibidi Rebecca afanye teknolojia. Manuva, maarifa ya ziada yalitumika. Kwa si shangai juu ya mapito ambayo wakati mwingine unapita. Si shangai namna ambavyo umekutana na mambo magumu kwenye maisha yako. Unamhitaji Rebecca wako. My God, my Lord. Hebu mpigie Jehovah makofi mengi. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie unamhitaji Rebecca wako. Na huu mwezi wa tisa sisi tunautangaza ni mwezi wa Rebecca. Wengine wakiuita September, sisi tutauita ni mwezi wa Rebecca. Ni wakati wa Rebecca. Yakobo lazima upokee baraka. Haijalishi watu wanasema nini juu yako. Wale wanaozuia mbingu watahangaika nao. My God, my Lord. Hayo makofi yatoshi. Ungempigia Jehova vigelegele vya shangwe. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie mwezi wa Rebecca. Mwezi wa Rebecca. Hawa wachungaji tuliowaomba, awao wanaume wao wanawake mpaka mandu mpaka nani, acha hawa niwaita kina Rebecca ambao watahakikisha Yakobo anapokea blessing zake. Lazima Yakobo abarikiwe. Yule ambaye anastahili, anayestahili heshima apokee heshima ya kwake. Anayestahili kuitwa mkurugenzi, acha aitwe mkurugenzi. Anayestahili kupokea degree, acha apokee degree zake. Hakuna kitakachozuia. Wako wapi washindi hapa wanaoweza kupiga vigelegele vya shangwe? My. Yeah! Acha nisimame kwenye madhabahu hii, nitabiri na kutangaza. Ole wa kina Isaka wanaozuia baraka. Ole wa yule mtu ambaye anazuia baraka zako. Acha nimwambie tu kabisa ya kwamba akasome Biblia sawa sawa. Baraka za mtu hazizuiliwi kwa jina la Yesu. Haki ya mtu hailiwi. Baraka za mtu hazizuiliwi. Haki ya mtu haitazuiliwa. Ikiwa Isaka alishindwa kuzuia baraka za Yakobo, na yule anayezuia awe ofisini kwake, awe ofisini kwako, awe nyumbani kwako, awe ndugu yako, hataweza. Wako wapi washindi hapa ambao wanasema hataweza? Pigie Jehova vigelegele. Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie baraka zangu hazizuiliwi. Toa unabii kwa kinywa chako. Sema baraka zangu hazizuiliwi. Baraka zangu hazizuiliwi. Ikiwa Isaka alishindwa kuzuia baraka wa Yakobo, macho yake akapofuka na akatoa baraka. Baraka yako haizuiliwi. Baraka yako haizuiliwi. Baraka yako. Piga kelele. Sema the power of I am. The power of I am. Watikise watu wanne watano. Waambie the power of I am. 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 Halafu piga vigelegele vya shangwe. The power
of no power will stop you. No power will stop your blessing. Hayupo mtu ambaye anaweza kuzuia baraka zako. Nyakati hazitazuia baraka zako. Watu wakorofi bingwa hawatazuia baraka zako. Wale wasomi na werevu hawatazuia baraka zao. My God, my Lord, pigie Jehovah vigelegele vya shangwe. Tunatangaza msukosuko kwa wale waliokaa kwenye kiti kinachozuia baraka zako. Hivi ninaposimama kwenye madhabahu hii, hawatatulia kwenye hicho kiti. Kama kimbunga, kama radi, kama moto, kama umeme, wale wanaozuia, acha wakatikiswe. Wako wapi washindi hapa? Hallelujah! Manake kuna watu wanasema, mimi ndiye niseme ndio au niseme hapana juu ya jambo hili. Na anaweza kukuita ofisini na jitiki sana kiti na kwambia, ni mpaka nitakapohamua. Unajua kwa sasa ni mimi. No! Kuna mwenzao aliwatangulia anaitwa Isaka. Kama kuweza kuzuia baraka za Yakobo, hata baraka zako hawezi kusuia. Hallelujah! Wako wapi akina Yakobo wanaostahili baraka zao? Pokea tena hivi leo. Nasema tena, pokea hivi leo. Alafu piga makofi Yesu asikie. Unajua, kama ni mimi, yani kama Isaka angelijua kwamba anayetakiwa kubarikiwa ni Yakobo, na macho yake angefunguka hapo hapo. Kwa kuna watu ambao watapata matatizo na yanakuja upesi na hayatakawia. Narudia tena. Kuna watu ambao watapata matatizo, msukosuko mkubwa, na matatizo haya hayakawii, nayo yaja upesi. Ili ya kusababishi umpishe Yakobo mbarikiwa apite kwenye baraka zake. Wanaosema amina na waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Pigie Jehovah vigelegele. Hallelujah! Kwa hiyo mchungaji Munisi, ukae mbali nami. Kwa usalama wako wewe, kubali tu kwamba nimebarikiwa. Ila kwa kadiri unavyohangaika unachamtema kuni. Mbingu lazima zitahangaika na wewe tu. Na hazina huruma zilianza na Isaka. Kama Isaka mbeba agano, sasa ni wewe. Bibi yako alikuwa anakula ugoro wa kimachame huko. Hebu punga mkono wako pamoja na mimi. Wako wapi wakina Yakobo hapa ambao wanasema, the power of I am, the power of I am, the power! Hallelujah! Hakuna mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke awe ana werevu mpaka ana kombe la dunia kwa werevu. Awe ana hila paka anajulikana kuzimu amejirejista. Awe mchawi wa wachawi wote duniani, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hawezi kuzizuia baraka za mtu zisimfikilie huyo mtu ambaye amekusudiwa kubarikiwa. Badala yake, baraka za mtu zikizuiliwa zitamletea matatizo makubwa. Kwa sababu baraka, it is so powerful and nobody will stop the blessings. Nobody. No. Ikiwa Isaka alilazimika apofuke. Alipopofuka sasa,
Macho hayaoni, lakini ana sensa bala. Mama yake akamwambia tengeneza chakula kizuri, akatengeneza. Mama kaenda akachukua mavazi ya mtoto mwingine, akamvalisha. Alipomvalisha mavazi, akamwambia chukua chakula umpelekee. Sasa riheso ni hii. Atakuuliza maswali huyu mzee, ni macho tu yamepofuka, lakini anahisia, brain yake iko smart na ananusa. Ananusa paka haoni ndani. Kwa hiyo mimi nitakuwa na ubao. Akikuuliza swali, soma haraka kwenye kibao. Na nitakaa nyuma kwenye pazia kwa sababu asisikie hata kwamba kuna mtu wa pili. Ili julikane mko wewe na yeye. Sawa mwanangu? Sawa mama. Akaondoka sasa amevaa nguo za ndugu yake kwa ajili ya kumaintain harufu. Huko amevaa ngozi kwa ajili ya kumaintain zile manyoya nyoya, manywele nywelea, akaenda kwa baba yake. Alipofika anamwambia, "Amka sasa baba yangu ule." Anaenda, baba yake anainuka, anamwambia, "Mbona umewahi kuja namna hii na sio kawaida yako huwa unachelewa?" The power of I am. Akarudi kwa mama. Anataka kutimua mbio na mchuzi wake. Akamwambia, "Kazi ya Rebeka ni kukusukuma. Na mimi niko hapa kuhakikisha hakuna cha vyuma kukaza. Hakuna sijui mambo ni magumu. Lazima uende kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai." Wanaosema ninaenda wako wapi hapa? Piga vigelegele vya shangwe. Haleluya! Yaani mimi ni Rebeka, ni balaa. Na niko hapa kuhakikisha unaenda mpaka we blessed in the name of Jesus Christ. Sita tulia. Haya anataka unaende. Anaenda anamwambia, "Daddy, mimi ndio mwanao Esau." Kwanza anaanza, "Mimi ndio mwanao." Anataka kutamka Yakobo. "Mimi ndio mwanao mzaliwa wako wa kwanza ya Esau." Kambia, "Mbona umerudi mapema sana leo? Na kawaida yako sio saa hizi." Sasa niulize, mapema ipi anaiona wakati haoni jua wala haoni saa? Kuna ngoma nyingine zimepinda nani? Lakini anamwambia, "Na mbona umerudi mapema namna hii?" Akamwambia, anabaki kumangamanga, mama yake dakika ameshaandika kwenye kibao, "Mungu wako alikuwa pamoja nami." "Mungu wako alikuwa pamoja nami mzee. Na kwa sababu ya upako na yale maombi umeniombea, ndio maana nimerudi mapema." Mama anafuta, anasubiri swali. Ilichezwa picha kuliko ya Kihindi. Baraka. Mchungaji sita wewe, legea legea tu. Alafu unaamini tu kwamba nitabarikiwa kienyeji. Ufalme wa Mungu unapatikana na wenye nguvu. Na wenye nguvu ndio watakao uteka. Weka hapo kila saa unapima pima pressure. Lazima uwe na moyo wa nyangumi. Uiambie dunia, "Hapa nimezaliwa, basi popote pale itakavyokuwa nimeshaingia na ingia mzima mzima kwa jina la Yesu Kristo." Lazima uiangalie my God, my Lord. Kabla dunia haijakutikisa, itikise dunia kwanza hivi. Itikisike yenyewe. Hallelujah. Sio unatishwa tishwa saa zote kisi, jamani, ngapanga siaru wako mdumia. Hafi mtu hapa kwa jina la Yesu Kristo. Lazima utiwe ujasiri. Hallelujah. Biblia inasema, akamuuliza swali jingine. "Ebu sogea hapa, ni kupapase. Baraka zipo. Lakini kabla sijazitoa, nataka ni kupapase." Amebeba mtungi wake na bado hajapokea mzee chakula. Hotipoti kubwa hivi. Lina supu, lina chapati humo ndani, lina vikangarangiso kibao. "Uje kwanza ni kupapase,
nione kama ni wewe mwanangu Esau. Manake sielewi mpaka hapa, nimechanganyikiwa. Naam. Mzee unasemaje? Uje kwanza nikupapase ili nione ni kweli mwanangu Esau au la. Esau. Yakobo anataka kutafuta mlango wa kutokea. Mama Rebeka anambia rudi. Unafikiri blessings zinakuja kienyeji tu? You need your Rebecca. Unahitaji Rebecca wako. Hallelujah. Akabeba, ameshaweka chini. Una. Anapeleka mpaka pale. Huko wakati anampapasa anamwangalia mama. Mama, angalia mama. Takuja kupata laana. Nilikuambia hii tu mama. Mama anambia, na mzee ana petition kama watu wameenda airport. Inua tena niangalie kwenye mama. Kwenye makwapa. Unaweza ukafa. Unaweza ukadondoka. Hebu geuka kwanza. Mama. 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 Nyamaza. Kaa hapo hapo. Tulia. Ngehusie hiyo nguo. Kile kitamba, ile taulo yake, manake mshikaji mwenye alikuwa afuage hata taulo mara kwa mara. Kwa namwambia, ile taulo yake yenye jasho. Kwa hiyo taulo mweke hapo pwani. Ana lisogezea mzee kwenye pua, anaweka hapo ile taulo lanuka kwa hapa hivi. Mzee ndio. Hapo anasema, harufu ni ya mwanangu Esau. Lakini sauti ni ya Yakobo. Mama yake anamwambia, "Eka na hilo litaulo. Sogeze hapo pwani zaidi." Anazidi kugeuza tukule kwenye majasho. Kwenye pua mzee ananusa. Mungu atakufikisha tu. Hayo makofi ya toshi ungempigia Jehova. You are the man of destiny. Wewe ni mtu mwenye hatima. Kufika, ninaona unafika. Wako watu ambao wanasema ninafika. Haijalishi namna gani. Hallelujah. Piga makofi Yesu asikie. Yote hayo yakaisha. Swali la mwisho. Ni wewe kweli mwanangu Esau? Yakobo mwambia ndio. Sema ndio. Amebeba mwiko hapo. Beba mwiko na mpekesho, amechanganya vyote viwili, ameshika namna hii. Sema ndio. Mama, labda pengine amesikia harufu, hawezi kujua mama. Yesu. Oh, mama yangu jamani, si unaona hapa? Mopo alum. Kwa sababu unataka kufa. Unataka kuachana na baraka, unataka kwenda wapi? Sema ndio. Mama, mama, nitakuja kuwa chizi mama jamani, nitakuja kuwa balaa mama. Nitakuja kuwa chizi mama, bora tu unihurumie mama yangu jamani. Yesu. Mama jamani. Mama angu jamani Mungu. Oh, jamani. Mbona hii siku ni ngumu kwangu namna hii? Nimekuambia sema ndio. Sema ndio. Na huku mama anahakikisha ili lizee lina sensa lisisikie na yeye harufu ya mama yake jirani.
na asikie sauti, baraka inachomolewa. Hebu punga mkono wako mwambie baraka inachomolewa hapo. Alafu mpigie Jehova vigelegele vya shangwe. The power, the power. My God. Unataka kufa kabla hujawa wewe? How? Ona hofu na gharama ya kuwa wewe. The power of I am. Mama yake akamwambia, sema ndio, sema ndio. Ni wewe kweli mwanangu Esau? Ndio mzee. Ni wewe hasa? Ndio. Nipe chakula nile. Akafungua mauti pote anatetemeka, mara ameangusha kijiko, mara ameshika. Anza kumpa. Pia pa. Bena yapa. Sijui mama alikuwa amejipigia mandimu yake huko, amejipuguzia mimoshi huko jikoni asikike harufu yake. Yule mzee alikuwa na sense, lakini ndiye aliye na blessing. Nataka nikuambie kuna watu waliobeba blessing zako, usivurugane nao. Zichomwe taratibu taratibu mpaka waje kujua umeshaondoka nazo. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Kuna watu wakorofi, lakini usivurugane nao. Hivi tunaelewana sawa sawa hapa? Yaani nenda nao taratibu, kama ni mchuzi wape, kama ni supu wape, kama ni vitu wanavyovitaka wape. Lakini wakati wanakula, na wewe unaondoka na vya kwako kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Washindi wangepiga makofi ya shangwe. Hayo makofi yatoshi, inua tena. Biblia inasema mzee akaanza kumwaga baraka, akaanza kumwaga baraka, na akaanza kunena baraka, na akaanza kutamka baraka. Akasema hivi, akamkaribia akamwambia, sasa njoo mwanangu tena nikunuse kwa mara nyingine, nisikie harufu yako. Naye akasikia harufu ya mavazi yake, akambariki Isaka akasema, tazama harufu ya mwanangu ni kama harufu ya shamba lililobariki Bwana Mungu, na akupe umande wa mbingu na manono ya nchi na wingi wa nafaka na mvinyo, mataifa na wakutumikie na makabila wakusujudie, uwe Bwana wa ndugu zako na wana wa mama yako na wakusujudie. Atakaye kulaani na laaniwe, na atakaye kubariki. Rebeka akasema go, my God, my Lord. Na mimi niko hapa hivi leo, nitasimama kwenye madhabahu hii paka utakapokuwa umerudi hapa ukiwa umebarikiwa. Wako wapi washindi hapa wanaosema lazima nibarikiwe? Ninawabariki kwa neno la Bwana, ninawabariki kwa jina la Bwana, ninawatia moyo hivi leo. Hautarudi ukiwa kama ulivyo. Nasema tena pokea, nasema tena pokea. Halafu piga makofi ya shangwe. Yakobo akatoka mbele ya mama yake, ametoka mbele za yule mzee. Akifika hapo nje, piga push up kwanza za kujipima nguvu, za kueleweka kwamba Bwana umenionekania, Bwana ulikuwa pamoja nami, safari yangu ilikuwa ina mashaka. Mabibi na mabwana, ninawaombea watu wachache walioko hapa jioni ya leo ambayo safari yao ina mashaka. Umeona mashaka njiani, lakini Bwana atakupa neema. Baraka zako bado zipo. Wewe ni Yakobo, usiogope mashaka ya muda mrefu. Moyo wako umeona mashaka, Bwana atageuza mabaya yote yakawe baraka. Wako wapi washindi hapa wangepiga vigelegele vya shangwe? Haleluya, haleluya. Nataka niwaulize swali moja hapa. Ni nani aliyehusika na baraka za Yakobo? Ni nani aliyehusika na baraka za Yakobo? Ni nani aliyemsukuma Yakobo? Nani aliyemtia moyo Yakobo? Na mimi ni Rebeka wako jioni ya leo. Kwenda lazima uende,
kusonga lazima usonge, baraka zako lazima uzipate. Sema amina kwa vigelegele vya shangwe, piga makofi tena. The power of I am, saidie kupiga high five watu wanne watano, wambie the power of I am, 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 the power of I am. Unamhitaji Rebeka wako Mandu, naweza kuwa Rebeka wako jioni ya leo, naweza kuwa Rebeka wako, naweza kuwa Rebeka wako, naweza kuwa Rebeka wako. Kazi yangu ninakwambia, nenda mbele kwa jina la Yesu, usiogope hasara, nenda mbele kwa jina la Yesu, usiogope maumivu waliokuumiza watu, nenda mbele. Wako wapi watu wanaosema moyo wangu umeinuka leo? Wako wapi watu wanasema imani yangu imeinuka leo? Wako wapi akina Yakobo waliokuwa wana mavazi, waliokuwa wanaogopa? Nataka nikuambie, yale usiostahili Bwana atakustahilisha kwa jina la Yesu Kristo. Yes! Yeye anawastahilisha wasiostahili. Neema ya Mungu ipo. Yale ambayo hustahili, Yakobo hakuwa anastahili, wala hakuwahi kuota manyoya, wala hakuwahi kuota ndevu, wala hakuwahi kuota vinyelea. Vilibandikwa vya ngozi. My God, hata kama huna vya kwako, acha vikabandikwe vya ngozi kwa jina la Yesu. Vitabandikwa vya ngozi, mbingu zitabandika. Sasa kama sisi wengine tunaitwa madokta, watu memkwa, si vimebandikwa vya ngozi jamaa? Nendeni mkasome nyie wenzako, tumebandikwa vya ngozi. Wako wapi washindi hapa ambao wanaelewa sawa sawa? Nisaidie kuatikisa watu wanne watano, waambie vimebandikwa vya ngozi, vitabandikwa vya ngozi. Hata kama ustahili, vitabandikwa vya ngozi. Hata kama hauna mavazi, utavalishwa. Yes, au nimesoma na hizi ngoma mbili hapa, watu watatu, huyu hapa, huyu hapa, na yule pale mtui. Sasa jamani, hata ninyi mlikuwa mnanifahamu, nani angewaambia eti leo ningeweza kuwa na doctor? Si mavazi ya Esau haya nimeyadokoa. Wako wapi watu ambao wananielewa sawa sawa hapa? Nasema kama hayapo ya kwako, pokea viongozi, pokea, pokea, pokea mavazi mapya, pokea, pokea. Haleluya! Pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Pokea viongozi, pokea vya Esau, pokea. Nisaidie kuwapiga high five watu wawili watatu, waambie pokea vya Esau, pokea vya Esau. Kama vya kwako havipo, pokea vya Esau. Nobody will stop your blessing. Hayupo ambaye atabatazuia baraka zako. Pokea vya Esau, pokea vya ngozi, piga vigelegele. Ayayayayayayaya, hayo makofi hayatoshi, piga tena. Yesu asikie. Hapokea vya ngozi, pokea vya Isaka, pokea vya Esau, pokea mavazi ya Esau. My, wako wapi wanaopokea tena? Nasema pokea, nasema pokea. Alafu piga makofi. Yesu asikie. Haleluya, haleluya. Kuna watu ambao hawakualify kimtaji kufanya biashara. You are going to be a billionaire. Kuna watu ambao hawakualify, walikuwa waki, yani mwalimu akifundisha wameshaanza kusahau hata kabla mwalimu hajamaliza. Lakini kwa neno hili, pokea hata vile vya Esau kwa jina la Yesu. Vitu ambavyo haukuzaliwa navyo, Bwana atavipandikiza kwa jina la Yesu. You must be born again. Wako wapi watu wanaonipokea hivi leo? Lazima uzaliwe mara ya pili. My. Wako wapi akina Yakobo? Kama tulizaliwa hatuna vitu vingine, viongozi Bwana atavipandikiza. Viongozi Bwana atavipandikiza. Viongozi Bwana. Inawezekana sina madevu, na madevu hayawezi kuota kwa siku moja. Nitavaa videvu vya mbuzi.
nitavaa videvu vya mbuzi kama unakataa kivyako vyako, lakini nimebarikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kama watu wanakususa kivyao vyao, Rebeka wangu amenifalisha. Watu watakuuliza, hivi wewe mbona ulikuwa uwezaga hata kufanya biashara? Ulikuwa muoga hata kuwekeza? Ulikuwa hovyo darasani? Ulikuwa huelewi kitu? Nisaidie kuwamwambia, Rebeka wangu amenivalisha viangozi. Nimevaa vya Rebeka. I am your Rebeka. I know who I am. The power of I am. Mimi ni mchungaji. I know the power of I am. Now, as a servant of God, I declare, as well I decree, in the name of Jesus, you are going to be blessed person. Unaenda kuwa mbarikiwa. Wako wapi akina Yakobo? Watakaobarikiwa hawabarikiwi siku moja, mtabarikiwa vizazi vingi, mtabarikiwa vizazi vingi. Wako wapi wanaopokea mavazi ya ngozi? Piga vigelegele vya shangwe. Only God will qualify unqualified person. Only God. Oh, Mungu pekee atawastahilisha wasiostahili. Na mimi ni mmoja wapo wasiostahili aliyestahilishwa. Na kama alivyo mchungaji, ndivyo na kondoo wake. Pokea tena, piga vigelegele. Hallelujah. Mungu akawastahilishe katika vitu ambavyo hamkustahili. Mungu akustahilishe katika vitu ambavyo kwako, ukoo wako, elimu yako, maisha yako, mipango yako haukustahili. Na ninamaliza jioni ya leo, ninawatabiria ninyi wote mlioko hapa na wale wanaotusikia dunia nzima. Ikiwa Yakobo alikualify unqualified person, Mungu akamsababisha akafaa. My God, my Lord. Ninatangaza. Saa hii ninatangaza juu ya kila moja, Jehova akakustahilishe katika yale usiostahili. Wako wapi waliopokea kwa vigelegele vya shangwe na sifa? Nisaidie kuatikisa watu wawili watatu. Waambie nimestahilishwa katika yale nisiostahili. Ukiniona mandu, nimestahilishwa yale ambaye sikustahili. Najua ya kwamba magwaya sina ndevu, lakini angalau za mbuzi. Teknolojia ya ndevu za mbuzi, lakini hata vya kubandika na super glue. Hata vya kubandika na gundi. Hata kama sina nywele jamani, lakini hata wigi. Mandu, nywele sina. Nina za kipilipili, lakini hata wigi. Come on. Ha ya. My God, my Lord. Mandu, inawezekana sikuwezi. Lakini hata mkwara nishindwe, inawezekana sikuwezi, lakini mkwara ninao kwa jina la Yesu. Na mimi nataka niwaambie, hamtakuwa kama mlivyo. My God. Wako wapi watu wanaopokea? Pokea kustahili yale ambayo hustahili. Pokea tena kustahili. Halafu piga makofi ya shangwe. Mwisho. Na pengine sio kwa ulazima, Mungu akisha kustahilisha, ukisha kuwa qualified na mbingu, hakuna mwanadamu anaweza kusema tulikoseaga. Kama Yakobo mpaka leo ni mbarikiwa, nataka nikuambie, utastahili yasiyo stahili, utapokea ya usiyo stahili kupokea, na nobody will stop it.
walio barikiwa wangesema amina kwa damu ya Yesu. Baraka zako hakuna wakuziondoa. Blessings zako hakuna wakuziondoa. Ukisha stailishwa na mbingu, hata vikao vikae, haviwezi kufuta kile ambacho Mungu amekipanda kwako. Mpaka kesho, baada ya muda Isaka alikufa akafika mbinguni, Ibrahim baba yake akampokea njiani wakati anaingia. Kumbuka kama tuseme mfano ni hapa sasa, Heaven Gate, marehemu ametokea huko duniani. Si lazima tujifunze mambo madogo jamani. Marehemu amefia Muhimbili sasa. Huyo nani Ibrahimu anakuja kunilaki hapo Munisi? Marehemu nimetoka huko duniani, nimepinda, sijui ni kansa imenitoa huku, sijui ni magonjwa gani. Nafika mbinguni, Ibrahimu anaanza kucheka kwa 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 kwa. Anamwambia, ulimbariki nani? Esau. Nilimbariki Esau. Nilimbariki Esau. Nilimbariki Esau baba yangu kama ulivyo nimembariki Esau. Nimembariki. Ibrahimu anamwambia, wewe, hebu sema Ibrahimu. Sema wewe hujambariki Esau. Wewe hujambariki Esau. Nilimbariki nani? Ulimbariki Yakobo. Kwa hiyo ndio hivyo. Yameandikwa. Uweze kufuta. Kwa nini? Yameandikwa. Hayo makofi hayatoshi. Piga vigelegele. Na mimi ninasimama kwenye madhabahu hii, ninawatangazia hivi leo, yaliyoandikwa. Yaliyoandikwa. Piga makofi Yesu asikie. Hata mbinguni hawajawahi kubatilisha baraka za Yakobo. Na Ibrahimu anacheka na malaika anacheka na Mungu anacheka na mbeda. Kama na Rebeka sasa siku anapokuja na yeye ametoka duniani marehemu kibibi. Hicho kinapokelewa na mume wake. Nenda kamlaki mke wako. Anaenda kumpokea. Ah, Rebeka. Isaka anamwambia, "Hivi kwa nini ulinitapeli kiasi hicho? Hivi nilikuwa zuzu kiasi gani? Wewe ni mwanamke mwerevu wa namna gani? Wakinyakyusa au wakichaga au wa Singida? Yaani umetokea kabila gani? Mbona ulinitabasema? Hehe, halo! Rebeka anasema halo! Hehehe, halo! Wajinga ndio wali wao. My time is over. Si kwamba tukae kikao cha kubatilisha. Hakuna kikao kitakachobadilisha baraka yako, heshima yako, anwani yako na status yako. Washindi waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Kama mbinguni hawajaweza kubadilisha, hata wachawi wakutane kuzimu ya Zanzibari. Hata magwaya wachawi wakutane Sumbawanga. Na wewe wakutane Gambushi. Mkome hawawezi kubatilisha. Pokea tena baraka za Jehova. Pokea tena baraka za Jehova. Alafu piga vigelegele. Nataka niombe na watu wachache. Wachache mno. Ambao wana tatizo, mambo ambayo wanastahili kabisa. Hii tena nilistahili, hiki hapa kilikuwa cha kwangu, lakini unapishana navyo hivi unapishana navyo hivi. Rebeka wako niko na wewe leo. The power of Yah, the power of Yah. Niko hapa kuziambia mbingu na kuziambia ardhi, yale ambayo umekuwa ukipishana nayo, acha Mungu ayalete live mubashara kwenye maisha yako. Jesus, Jesus, Jesus. Wale mlioko hapa na wale walioko kwenye radio, wanaotusikiliza kwenye TV, nataka tuombe kwa ajili ya watu hawa ambao kila mara umepishana na baraka zako. Lakini kuna wengine ambao kwa makusudi baraka zao zimezuiliwa several time, au nafasi ya kusoma, haki yao ya kimsingi, mambo mengi yamezuiliwa, na una changamoto ya kutembea kwenye kuzuiliwa.
kila mara unakutana na obstacles, vikwazo. Niko hapa kuomba kwa ajili yako. Na najua Mungu ataondoa vikwazo vyote. Na wewe ni barrier breaker from today in the name of Jesus. Inua mkono wako juu. Funga macho yako. Rudia maombi haya pamoja nami na wachungaji wote wakiwa wamesimama hapa tafadhali kwa ajili ya kuwabariki watu hawa. Sema kwa sauti kubwa, Bwana Yesu. Asante kwa sababu wewe ni Mungu. Unaishi na miliki na kutawala. Ninakuja mbele za uso wako. Mimi ni mwenye dhambi. Ninaomba rehema. Ikiwa nimekutenda dhambi. Na nimestahili hukumu. Pengine nimenungunika. Nimekata tamaa. Juu ya mapito ya maisha yangu. Mahali ambako nimepita. Nimepishana na baraka zangu. Kila mara. Baraka zimenipita. Fursa zimenipita. Nafasi zimenipita. Ninakuja mbele za macho yako. Ninajiombea hivi leo. Ninajiombea madhabahuni pako. Ili nifanyike kuwa mimi. Nimechoka kuishi maisha ya bandia. Nimekuja madhabahuni pako. Ninajitafuta. Ninajitafuta kwa damu ya Yesu. Nafsi yangu, rudi rahani mwako. Toka kwenye ufukara. Toka kwenye kisirani. Toka kwenye mashaka. Toka kwenye mahangaiko. Toka kwenye misiba. Toka kwenye vyungu. Toka kwenye mapango. Toka kwenye makaburi. Toka kwenye laana. Toka kwenye wazimu. Toka kwenye bumbuazi. Nafsi yangu, rudi rahani mwako. Kwa damu ya Yesu. Vikwazo vyote. Kila ukuta. Kila kiambaza. Kila milima. Kila miamba. Kila bahari iliyonizuia. Kila muhuri. Miuri ya Farao. Vizuizi vya kila namna. Toka sasa. Kwa damu ya Yesu. Achia sasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ikiwa ni wanadamu walionizuia. Kwa damu ya Yesu. Hawataniweza. Hawatanizuia. Bwana atawaondoa mbele yangu. Nao watagawanyika. Kwa damu ya Yesu. Hebu inua sauti yako mbele za Bwana. Endelea kuomba pale ulipo. Inua tu sauti yako. Omba wala usinyamaze. Omba mbele za Bwana. Ng'ang'ana na Jehova. Mwambie Bwana Yesu neno jioni ya leo. Wewe ni Yakobo. Lazima ubarikiwe. Tena wale wanaokuzuia, acha Jehova angushe msukosuko na radi na hofu, akawatawanye kwenye mawazo yao, wala mahali walipokuwa hapatajulikana daima. Kwa damu ya Yesu, inua sauti yako, omba wala usinyamaze. Ng'ang'ana. Tiwa moyo kwa damu ya Yesu. Jitie nguvu kwa Bwana. Omba wala usinyamaze kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, katika jina la Yesu, nasi tunasimama mbele za uso wako. Wachungaji na wapakwa mafuta wako, e Bwana, tunawaombea watoto wako. Shauri la amani juu yao. Tunawafunika na damu ya Yesu. Tunang'oa mapando ya kila namna, manguvu ya giza, roho za laana, roho za uharibifu, kila aina ya mamizimu, mapepo, majini, roho za kichawi, maagano ya kipepo, laana za ukoo ambazo zilikuwa zimezuia watu hawa, kila aina ya vikao vya wazi na siri, maandishi ya siri kwenye mafaili yao ya siri, barua za uharibifu
zilizoandikwa na kuwekwa kwenye mafaili yao ya siri kuwazuia kwa jambo lolote. Ee Bwana, tunainua mikono yetu kama makuhani, tunakusii ee Bwana, ione mikono iliyoandika kwa hila, barua za hila za uonevu juu ya watoto wako, maandishi ya hila, miniti za vikao na maamuzi ya hila ya kuharibu destiny yao, future yao, hatima yao. Baba, ulisoma waraka wa Senakeribu na Hezekia, akauinua madhabahuni pako, nami niliye mchungaji nainua mafaili ya watoto wako na kazi zao na ofisini kwao, pale walipoomba tenda hila ya mkono wa mwanadamu. Baba, umesema kwa neno lako, maana fimbo ya udhalimu haitakaa juu ya fungu la mwenye haki. Yamkini mwenye haki asije akanyosha mkono wake kwenye upotevu. Ee Bwana, fimbo ya udhalimu na wale waovu wanaopiga mshale wakimwotea mwenye haki, wakimpiga mshale wakiwa gizani, Baba, ninawavalisha mavazi ya haki, ninawavalisha vazi la haki, nawavalisha ukombozi. Ee Bwana, mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke hataharibu maisha yao. Ninawafunika na damu yako ya thamani. Kila vikao vya wazi na vya siri tunavibatilisha hivi leo kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Hekima yako si kitu, maarifa yenu si kitu. Tunabatilisha maarifa ya hila kwa damu ya Yesu. Baba, tunawavalisha wale wasiostahili, wastahilishe ee Bwana, wasiofaa wakafae, wasiostahili wakastahili. Nami nimewaombea wote walioko hapa na wale walioko majumbani kwa damu ya Yesu. Tunawafunika hivi leo kwa damu ya Yesu, tunafunika maisha yao. Wale waliokuwa na vikwazo tumeviondoa kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu, kwa mamlaka ya damu ya Yesu. Vikwazo vyote, maukuta ya Jeriko, kuta zilivyokuwa zimewazunguka, tumeziangusha kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Bwana, nimewaombea watoto wako, malango yao yakafunguliwe, njia zao zikafunguliwe, mipango yao ikafunguliwe, malango yao yakawe wazi daima, ukawatawanye na kuwapinga wale wazui yao. Ikiwa ulimpinga Isaka akapofuka macho ili asimuone Yakobo, Baba, wapinge, wapinge mara saba njiani, kama ulivyompinga Balaam na Balaki, wakapingwe. Kama ulivyompinga Naamani, wakapingwe wale wazui yao, wakapingwe wale wajini wao, wakapingwe kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ikiwa ulimpinga Farao, ukampinga na Herode, naomba uwapinge wale waliozuia scholarship za watoto wako, haki yao, mafao yao, maisha yao, kazi zao, mipango yao. Wabariki ee Bwana watoto wako hivi leo, wakafanyike kuwa Yakobo, ubadilishe maisha yao ya uchungu na pakanga, wavalishe neema na damu ya Yesu Kristo ikanene mema kinyume cha mabaya yote. Ninawaombea wafanyabiashara wakubwa, ninawaombea watu wenye fursa, ninawaombea watu watakaofanya kazi an international organizations, ninawaombea maprofesa wasomi, ninawaombea watoto wako hapa watakaosoma, ninawaombea watakaokuwa na vipawa na karama, naziombea kampuni mbalimbali, watu watakaofanya mambo makubwa katika nchi. Tazama, nimewabariki ee Bwana, nao watabarikiwa daima. Damu ya Yesu Kristo, damu inenayo mema na ikanene mema kinyume cha mabaya yote, tangu sasa na hata milele. Baba yangu mpenzi, ninaomba na kukusihi zikubali dhabihu na sadaka tunazokutolea jioni ya leo. Uwabariki watoto wako wanapotoa sadaka ya mbaraka wao, onekana katika maisha yao na unyeshe mvua ya baraka sasa
na hata milele. Washindi wote waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Hallelujah. Na sasa mtulie ili basi tupokee baraka wa Bwana sisi sote tunaoitwa Yakobo kwa siku hii ya leo. Na sisi wachungaji ni marebeka wenu ili mpokee baraka iliyo haki yenu kutoka kwa Bwana Mungu wa majeshi. Pokeeni baraka wa Bwana. Bwana Mungu akubarikie akulinde. Akuangazie nuru za uso wake akufadhili. Akuinulie uso wake na kukupa amani. Akutangulie wingi hapo na utokapo. Akubariki katika shughuli zako zote. Abebe madhaifu yako yote. Uwe mshindi tangu hivi leo. Katika jina lake Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Mungu awabariki. Naomba tuketi katika uwepo wa Bwana. Mmepokea baraka. Hata kama hamkustahili mmestahilishwa. Magwaya hatuna ndevu lakini njore mngerero saoro. Taoro za beberu. Hatuna ndevu za kuzaliwa. Tuna ndevu za beberu. Tutaazima hata za kambale potelea mbali. Hebu naomba uchukue dhabihu na sadaka yako zuri. Sadaka zuri jioni ya leo. Ukimwambia Mungu, nistahilishe mimi nisiyestahili. Chukua dhabihu na sadaka yako ukiomba na ukinena wakati unapomtolea Bwana. Bonea zawadi. Sina ndevu lakini nitaazima hata za kambale. Na hapa tumefika mwisho wa ibada yetu. Toa dhabihu na sadaka ukimwambia Bwana, nistahilishe mimi nisiyestahili. Tumsifu Yesu Kristo.